unemployment in Jacaranda. Na ningependa kusema ya kwamba mambo ya unemployment, for example, katika taifa letu la Kenya, we only have 800,000 civil servants. Na wale ambao wako employed na wako registered na KRA, they are amounting to 3.5 million Kenyans. Meaning that a larger percentage of Kenyans are unemployed, including the people from Jacaranda. Lakini shida ambayo ilipatikana ya kwanza, kwa sababu gani vijana hawana kazi, number one, they don't know what kind of a job they need. Na walikuwa wanasema kwamba some of them, they don't know even how to apply for a job. Mimi nimetazama na nikaona vijana wengi sana wametolewa mashinani, wakiletwa Nairobi, wakipata kazi. Nimeona vijana wakitolewa Rift Valley, wanakuja Nairobi, wanapata kazi. Kwa sababu gani? It is because they recognize the kind of job they need. Sisi watu wa Jacaranda, kitu ya kwanza, tujiweke katika hali ambayo vijana wengi zetu Kenya mzima wako. Usienda kutafuta kazi ya UPS. Wacha tu mimi niwaambie, tuambiane ukweli hapa. Wacha, kuna kazi zingine, unajua, tusidanganyane mambo mengine ati oh, sasa mimi nataka niende nikuwe PS ama nikuwe nominated MP. Hizi vitu ziko na protocols. Wacha ku apply kazi ya UPS kwa Raila Odinga. Kazi ya UPS apply kwa William Ruto. He is the appointing authority. Sisi level yetu tuangalie ni kazi gani ambazo tunataka. Niko na swali baada. Okay, yes. Hakuna ukweli hapo. Leta tu swali, mimi nakujibu. Niko na swali. Sisi order. Sisi hapa ni wana Jacaranda. Very good. Na sisi hapa ni wana ODM. Very good. Na hizi appointments zenye unataja hapa ni political appointments. Very good. Sasa itakuwaje mimi niende kwa William Ruto kumuomba kazi ya political appointment na mimi si wa mrengo yake? Very good. Ya unapata. Alafu wewe mwenyewe na uzima yako yote na macho yako yote mbili, umeona Raila Odinga akipatia nani kazi? Mbadi. Mm-hmm. Akipeleka jina yake kwa nani? Kwa Ruto. Sasa mbona unasema ni makosa kwenda kuomba kazi kwa Raila Odinga? Aya, swali lingine? Hiyo ni swali ya kwanza. Kama hiyo, asante. So, kipo hiyo duu yangu. Oh, ni moja tu. Endelea ndugu yangu. Okay. Wacha nijibu ndugu yangu hapa. Watu ambao wamekuwa ODM, usifikirie kwamba watu wa Jacaranda peke yao ndio wako ODM. Na wale watu ambao wako ODM Nairobi ama Kenya hii ni wengi zaidi. Kabla ufikishe jina lako Raila Odinga, unatakana ujiulize ni vijana wangapi Kenya mzima washafikisha majina zao kule. Wewe jiulize, unajua watu hapa Kenya, ngoja kwanza. Order. Usingoje kwamba wakati Raila Odinga ameongea na William Ruto ndio mnakimiza majina kule. William Raila Odinga amekuwa katika ulingo wa kisiasa kwa muda mrefu. Majina zetu ilitakaa zikuwe kule zingoje. Wakati appointments zingeitishwa, hata hange consult watu wa Jacaranda. The problem is tunafanya vitu late. Unajua sisi hiyo mapema ndio hasa hiyo ndio that's what I'm saying. Tumekuwa unajua ukienda kwa offices. Mwambie watu waje pili. Tuambie ni kweli. Mimi nimetembelea consultants wengi sana Nairobi hii. Wanakuambia ya kwamba kijana anakuja kukuomba kazi. Ukimuuliza unataka kazi aina gani? There are someone is looking for a white collar job and just a form for labor. So huyu mtu anajiuliza, okay, unataka uende kufanya kazi kwa ofisi fulani. Wewe education maximum education mahali umefika ni form 4. How will it work? Wacha tuangalie level yetu kwanza. Tujidharau kidogo. Sisi tuko Jacaranda. Tulia. Wacha kiherehere. Hii kiherehere ninafanya. Yes. Order. Tulia. Ndugu zangu, hapa mimi ndio niko area leo. So wacha kupiga kelele. Mimi ndio niko area leo. So kulikuwa na swali hapa. Yes. Alafu umalizie. Then ria anapiga mdomo pia aongee. Mwalimu. Asante sana. Swali ya kwanza. Wewe ni mwalimu. Alafu kuna kitu umesema mbaya sana. Usiseme unaona vile tuko hapa.
usioni sisi wote ni form for liver. Hiyo hiyo I'm correcting you. Yes. Second to that, wewe unaongea kwa ODM na wewe ni member ya UDA. Hii mambo ya ODM, achie watu wa ODM to address. Wewe omba kazi kwa UDA na kama kuna kazi, nyamaza. Tulia, tulia ndugu. Yes. Huyu si swali, wani ka feeling ako nako. Unajua kiherehere. Kiherehere yetu ndio inafanya hatuna kazi. Kwa sababu wacha niwaambie ukweli. Order. Yes. Order. That is not a point to be aired here. I want to you to be straight on something. Yes. Do you think that these people are from lesser God that they cannot be PSS? Okay. That is Which type of job that youth should get? Very which good. Level of jobs that youth should get that you are saying that PS is too much for them? Very good. And what is the criteria and positions, Mr. Speaker? Criteria and qualifications for a PS to get? Mr. Speaker, I think we are discussing about we are discussing about unemployment in Jacaranda. If we talk about an employment in Kenya, Kenya has got more than 15 million youth. More than 10 million qualified youth. But I am actually trying to talk about the youth in Jacaranda. Ni kwa nini sisi? Ni kwa nini unajua? Unajua ukienda kwa ukweli nafasi za ajira Kenya hii ni finyu zaidi. Ni finyu. And that is why today we should not be talking about employment. We should be talking about income generating activities in which employment is part of it. Sporting activities is part of it, among other things. Therefore, in order to give these young people an opportunity to earn something at the end of the day, we must embrace income generating activities across the country. Let us not concentrate, let us not actually commit ourselves into being employed by the government or private sectors. And let me tell you, anybody who is employed is a slave. Tuko na shi, watu ambao, watu ambao, okay, you, I will tell you why I'm saying that. You are a slave to somebody, you are not independent. But those people who are doing business, they are independent of themselves. They can do what they want at any given time. Lakini wewe kama umeajiriwa asubuhi hata kunyesha unakimbia kwa barabara unakimbia kazi. Akienda kanisa ukinyesha utaenda. It is because we are slaves. Lakini mtu ambaye amejiajiri hawezi fanya hivyo. Kwa hivyo vijana tutakaa tuangalie beyond being employed. Kwa sababu nafasi za kazi ni kidogo. Kampuni ambazo tuko nazo Kenya hii ni kidogo. Inatakana serikali sasa iweze ku create an environment conducive for young people to do business. And I think business is the best activity we can do in this country. Let us also embrace sporting activities. Sporting activities through sports. Maswali. Order. Yes, sir. Nataka mtu ako na swali aulize hapa, waache kutafuta kazi. Wa embrace business. Na hapa nimesikia wewe ni mwalimu. What's wrong with you, man? That's a question. Mwingine? I will combine. Okay. I may be a teacher by profession, but being a teacher by profession does not necessarily mean that you should go to teach. You can be a teacher. Yes. I can be a teacher by profession, but when I discover that your profession has this idea, can even go to be a farmer. And I have seen many people doing by that. By now, yes. You are a farmer. Yeah. By now. In Nairobi, you are a farmer or you are a teacher. I am giving you an example, my friend. Yes, according to you, yeah. You are a farmer or you are a teacher. Ah, Tulia. Another question. Ushama, Lisa. You want to give our next person? Yeah. Microphone. Who is he? Alikuwa na swali. So, wacha ni... Oh, talk hapo kijana. Hey.
give people positions when wanaongea. Yes. People want to control. Utakuwa wa pili. Keri utakuwa wa tatu. Then nilikuona mtu wa nne. Au watu wengine watanini. So mtu wa kwanza.